Na jambo lingine ni kuwakumbusha ndugu zetu ambao wao bado wanafikiria kufanya ibada. Tuwakumbusheni, hii ni dhima ya kila mtu. Hakikisha unakuja msikitini, wakumbushe hata watu wawili, bwana, huu ni muda wa swala, tuelekee msikitini. Huu ni nyakati za swala, tuelekee msikitini, tukamwelekee Allah tabaraka wa taala, radhi za Allah tabaraka wa taala. Huu msikiti umejengwa kwa ajili ya Waislamu wa mji huu. Huu msikiti umejengwa kwa ajili ya Waislamu wa mji huu. Inasikitisha sana kuona kwa Waislamu wa mji huu ni ambao tunakuwa wavivu katika kufanya ibada. Naona wavivu katika kufanya ibada. Kwa hiyo hii ni dhima, kama kazi hii wamefanya mitume wa Allah tabaraka wa taala, basi na mimi na wewe tunatakiwa kuifanya kazi hii ya kuwakumbusha ndugu zetu, ili msikitini tuwe wingi. Leo tunatafuta namba 6, lakini wallahi ingekuwa msikiti umejaa, kuanzia kina mama kule kumejaa, kwa kina baba kumejaa, ili jambo lilikuwa ni zoezi la Ijumaa moja hadi Ijumaa mbili tumemaliza. Lakini leo tuko hapa tunaimizana namba 6, tayari inaenda mwezi, hii Ijumaa ya 4 au ya 5 takriban. Ndio usika kwa Uislamu. Sasa huu ni msiba. Lakini kwa sababu gani? Kwa sababu ya Waislamu waliokuwa wengi wako mitaani, kazi yao wao ni fitna na kuzungumzia watu na kuwasema fulani bwana, bora mimi nisiye swali. Hakuna ubora wa yule mtu ambaye haswali. Anaweza kukia mtu mmoja akasema yule bwana siku zote anaswali siku moja moja. Au yule bwana anafanya haka na haka, anakusemea aibu zako. Sasa yeye anajipamba, yeye anajiona kwamba ni bora. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna ubora kwa mtu huyo. Hakuna ubora kwa mtu ambaye haswali. Akasema fulani ni mzinifu, fulani anakula riba, anacheza kamari, anafanya hivi, lakini baadaye anakwenda msikitini. Inawezekana wewe unakuja msikitini, Allah atakuongoza kupata yale mambo ambayo hayafai. Kwa sababu gani? Inna as-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar. Swala inamkataza. Inawezekana kafikia wakati kama unaswali, baadaye unataka kucheza kamari na kufanya ukaacha. Umekwenda kunywa pombe na kufanya, umekwenda kupiga ramli ya kufanya, unapoteza mali zako, ukajijutia ule muda